leo nataka nione katika wiki nzima ya tusheni yangu kuwafundisha wamenielewa au bado. Sasa leo wale wake mtu aniambie hajanielewa katika maswali nitakayouliza. Swali dogo sana. Na kawaida sana. Msonga, sogea hapa nitaanza na wewe leo. Wewe chudi tunashinda shinda atakuwa wa mwisho. Vipi kwema lakini? Safi. Kuna swali hapa nimeandalia maswali. Ila nitaanza na swali hili moja. I want to know what is matter. Nataka kujua nini maana ya matter. What is matter, Msonga? We don't. Eh? We don't. We don't. What is matter? We don't. Hivi wewe unanielewaga nikiwa nafundisha darasani? Okay, what is we don't? Can you tell me we don't? Niambie we don't maana yake nini? We don't. Yeah. Smoking. Hebu niache. Sogea, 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 sogea. Sogea. Pumbavu sana. We don't smoke. Niambie maswala smoke mimi hapa. Afu babako ndo mtu ajela mzuri sana wewe. Pumbavu sana. Da, hapo nianze na hii. Sam, sogea. Wewe umekuwa mrefu umemzidi hata mwalimu wako. Wewe urefu tu akienda namna kitu. Mwalimu atabaki kwa mwalimu siku zote. Unalijua hilo? Eh, sasa katika wanafunzi wangu ambao nawafundisha wao umepoa sana. Mungu akubariki uendelee hivyo hivyo. Nina swali dogo sana hapa leo. Nataka kujua katika wiki nzima nilichokifanya kwenu. Swali langu ni what is matter? What is matter? Matter. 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 Matter is innocent. I want your answer. Mimi nataka jibu lakini wewe utakwanza kusummarize matter. What is matter? Matter is innocent. Nini maana ya matter? That akupae upesi usimwache aende zake. Ndio, ndio, ndio tuendelee kusikiliza. Matter ni kama zombie mwalimu. Matter ni kama zombie. Hizi shakuwa mwafu. Hata likiwa limeshiba. Lazima likuone kidogo. Zombie kwenye mata. Zombie amekujaje tusheni. Sam, zombie amekujaje tusheni zombie. What is matter unambema zona zombie? Mwalimu mata. Babako analipa hela nyingi. Matter is anything mwalimu. Eh? Mbona tuli wa kwanza umesema we don't ganja? Nambu niachi. Baba zenu utawataka waje. Kwa sababu hamna mnachonisikiliza. Mnaongelea bange na mazombi. Yaani baba zenu wanaacha nyumbani mnaangalia mapicha. Hem sogea hapa kwa nishaka silika. Alafu kama wewe, wewe ndio utajibu leo hapa what is matter. Tunapoteza muda kila siku hapa tunakuja tunakaa kwenye madawati ya shule. Tunapata lawama kwa wazazi wenu. Mwalimu habari za usiku. Hem funga ni chiki. Funga hapa, funga. Hata kama tusheni sio mnakuja hivyo. 6. 6 ndo nini? 6 maana yake ni 7. 6 peleka huko bwana. Sio hapa tusheni kwa mwalimu. Sasa na swali dogo sana. Hiki ni kipimo kwenu, nataka nijue katika wiki nzima nilichokifanya kwenu. Sawa? Swali yako na yangu haziendani. Hem nisikilize basi. Nitakupiga. Hem nataka uniambie jambo moja. Sawa. Nataka kujua maana ya mata. Na kama siku tatu au mbili nyuma nimewafundisha hilo jambo. Kwamba mata ni nini? What is matter? Tell me now. I want to know. Unajua nini teacher? Sio unajua nini? Nataka jibu la what is matter. Matter maana yake? Mimi msiponipa jibu kamili leo nitakuwa si watatu, nitataka wazazi wenu. Yaani ndio unajua kusoma badala yetu. Hebu what is matter? Matter. Kama sijachukua uamuzi wangu. Kwa sababu ujue pale wameshindana ujue na Yanga. Alipotoka pale Yanga ndo akaona ngoja tumpeleke Ndondo. Ndondo hajakaa sana. Mata huyo. Kacheza cheza kidogo, ah kazeeka umri umeenda. Sasa hivi ndo amepeleka Fenerbahce. Wanafunzi ambao wananipa gashida wewe ndio namba 1 kaa hapa kwenye ndio. Yule pale kaenda Boca Juniors. Tulia kwanza, tulia, tulia. Baada ya kutoka Boca. Nikwambiaje tulia. Nitakupiga mpaka babako atakusahau nyumbani. Mwalimu nikumbuka. Niambie what is matter. Ngoja nikamtafute. Kaa chini hapo. What is matter? Ngoja nikamtafute. Au nitaandika barua leo kwenda kwa wazazi wenu. Poka inuka. Mwalimu matter nimekumbuka. Wanafunzi wa siku hizi vichwa vibovu sana. Na sijui wanakula nini. Yaani hata sielewi. Yaani neno dogo ni mafundisho siku mbili zilizopita leo wanashindwa nauliza. What is matter? Wanashindwa matter. Matter. Sio chukua mifano mizuri. Ma me mi mo mu. Matter. Matter ndugu yake meta. Ana ndugu yake mita. Ana ndugu yake mota mpaka muta. Wanashindwa neno matter. What is matter? Hata kama ndo mwalimu wangu weupe lakini tu. Matter yake mita. Sasa nyinyi mlikuwa mjui ya? Ni vipi?